hata ya kununua suruali ya nje, unapata ya ndani hana. Wakazi wa Shinyalu kwenye kaunti ya Kakamega wametoa tamko dhabiti kutetea haki za wanawake, watoto na wazee katika jamii. Walitangaza hadharani katika soko la Shinyalu kwamba watapigana na kuwafichua wahalifu wa ukatili dhidi ya watoto, vijana wanaowapa mimba na wale wanaoshiriki na kuendeleza ndoa za utotoni. Tamko hilo kwa umma linafuatia pia mpango mpana wa uwekezeshaji unaolenga pia wanajamii wakuu kupitia mradi wa pamoja wa kuwawezesha jamii kutokomeza unyanyasaji miongoni mwa watoto na wanawake. Commitments zenye wametoa zinaashiria ya kwamba kuanzia sasa watatoka kwa hatua ya vikundi na waende kwa jamii ili kuwahamasisha na kuwaelekeza ili kutetea haki za wamama na watoto. We have what you call a talk box that was initiated in our schools, and through the use of the talk box, children usually come out and speak out their mind. Through this talk box, we have come to realize that the children are having some problems, both at school as well as at home, and we have been able to advise these children. We have been able to guide these learners. We have even been able to counsel these learners so that they are able to overcome the difficulties that they have been experiencing. Maneno ile walikuwa wanasema ati watoto waolewe mapema, leo hii tumekataa. Watoto wetu wataolewa wakiwa wa umri. Mimi tangu nijiunge na hii kikundi ya tetea, nimeona mabadiliko sana katika community yetu. Youths at least wako na sauti, wamechange. Wale walikuwa wanaenda njia mbaya, wamebadilika. Baadhi ya shule za msingi katika kaunti